So you're welcome. Thank you. Najua kabla kujaendelea, ningependa labda kuwajua majina yao, watasimama kila mmoja aseme jina lake, alafu tutaendelea na mambo mengine kama kawaida. So, before we go further, he does know that you, they would want to know your names, and therefore you'll stand one by one introducing yourselves. But lakini kabla hapo, nafikiri wewe tungetambulisha viongozi wa kwaya tu wasimame juu. So he's first introducing the choir leaders. Okay. And then you would come thereafter. I wish I knew Flemish. I could have communicated in Flemish. Katika hali ya utulivu ni muda kutambulishana kwa kutambulisha majina. Mimi ni mwenyekiti wa Baba Mtakatifu Cecilia parokia Moyo Safi wa Bikira Maria Kikelelwa, naitwa Dora Gervas. Naomba kumtambulisha. Dora Gervas is the chair. Dora Gervas is the chair of the choir. Mimi naitwa Henry John, makamu mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Cecilia Kikelelwa. Henry John is the vice chair. Napenda kutambulisha katibu ambaye ndiye mtendaji wa kwaya. The secretary. Oh, my neighbor. Niambie bwana. Oh, let's pray God. Naitwa Benedicta Justini, ndiye mratibu wa kwaya Mtakatifu Cecilia. So she's Benedicta Justin, the secretary for the choir. Nipende kumtambulisha makamu katibu kwa ya Mtakatifu Cecilia. Amefika? Deputy secretary. Yuko hapo. Haya, yule bwana katika kama. We pray. Anaitwa Mary Sirili, kaimu katibu kwa ya Mtakatifu Cecilia. Mary Sirili. You got the names? Right, okay. Nipende kumtambulisha mwekazi na wetu. Okay, ambaye ni mama ambaye tunamwamini, mtunza fedha, mtunza siri zote za kwaya. Hata kama ndio amekuja sasa hivi, aje ajitambulishe. Karibu mama ajitambulishe. That is the treasurer. Kwa majina naitwa Mary Peter Shirima. Ni mtunza fedha kwa kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia. Mary Shirima. Nipende basi kutambulisha pia watunza nizamu wa kwaya yetu. Nianze na mwenyekiti wa nizamu. Those are the discipline keepers. Naitwa Constancia, yeah, John Mario, mtunza nizamu wa kwaya Mtakatifu Cecilia. Nipende kumtambulisha mtunza nizamu. Another discipline keeper. Tumsifu Yesu Kristo. Lele amina. Basi mimi kwa majina naitwa Robogasti Paul Shayo, ni mtunza nidhamu katika kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Karibuni sana. Nipende pia kuwatambulisha washauri wanaotushauri ndani ya kwaya hii. Those are advisors. Filos, karibu. Yes, advisors. Naitwa Akleji
Shirima. I would have said another name. He is a clay Shirima. I knew him by another name. Another advice, maybe some Basi, kama mdo utaruhusu, ndipo tutakapo tambulisha wengine wote. Kama uruhusu, tutatambulisha na kesho. Ila mwalimu wetu bado hajafika. Akifika na tutamtambulisha kwenu. Ambaye ndio mlikuwa mnawasiliana naye. Asanteni, karibuni sana. Mwalimu wa kwaya. Namaste. Nipende pia utambulisha kwa ya master kwenu. Nilikuwa nimesahau. Kuna kwa ya master, naomba kwa ya master asimame. Wajina naitwa Milana Pauli kwa master. Wow. Nipende pia wapo watatu, nipende kuwatambulisha. Wajina naitwa Berika. Wajina Constancia Johnny kwa ya master. Okay, you know them. Which your master has come? He has come, eh? About his uptown. Yes, Mekaribia sana. Kufika kwenu, mimi naitwa Yerun. Nilikuwa naswasiliana bwana Godi. Ili tuweze tukifika, tuwe na ratiba na kukana nye. Kwa hiyo, mimi pamoja na Evodia, Ugi, sisi ndo wa choir master wa kwa itu inaitwa Amka. Sisi wawili. Mwingine tumemwacha nyumbani. Sasa wengine ngoja nianze sauti ya kwanza. Christine, huyu anaitwa Christine. Na Eleni. Huyu ni mgeni wetu, si mwana kwaya lakini amekuja amependa kushiriki. Anaitwa Petra. Anaitwa Petra. Sasa naenda kwa sauti ya pili. Sauti ya pili tunayo Catherine. Na tunayo Chantal. Na pia ambayo ametusindikiza ni Karen. Nafika kwenye sauti ya tatu, duko na yo. Sasa yo na Karen ndio baba na mama. Haya, sauti ya ine kuna Yoris. Na Yoris na Chantal ni baba na mama. Benjamin, huyu ni mtoto wao. Sauti ya ngapi, eh? Yeye ni wa ine. Anaimba sauti ya ine. Nafikiri tumemaliza pamoja na kwamba sijasema kwamba huyu ni mke wangu. Asante sana.
Oh,
Tisa ila kikundi ni watu 20. Tuko 20 na tumeanzisha miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo hatuna muda mrefu kama kwaya hii ya St. Cecilia, lakini tunashukuru kupata fursa ya kukaa nanyi kwa leo na tunaomba tuendelee kushirikiana na kuwasiliana. Asanteni sana. Ben gangai, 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 gangai
yo na yo yo na yo ki Yesu ako benga nga Natika Natika mamima nse Nalanda Kristu no bere tetsuka Ea kote, kote, nimeza mvuka kote, kote, nimeza mvuka kote, kote, hakuna nata kue kote, nimetembea, nimetembea kote, kote, nimeza mvuka kote, kote, nimeza mvuka kote, kote, hakuna nata kue kote, hakuna mungu kama we. Hakuna minu kama lako, hakuna minu kama lako, hakuna minu kama lako, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea, kote, kote, nimetafuta. For I'll be a slave, I'll be buried.